apewe sifa. Haleluya. Ningetaka niwafundishe juu ya mambo mawili ambao mimi nimepata kuona ya kwamba ni challenge kubwa sana katika kazi ya Bwana. Ni vizuri kujua na ni vizuri kufahamu, praise the name of the Lord, ya kwamba kuna mambo ambayo huwa yako na challenge, na labda Mungu amekuinua to stand in the gap. Kwa hivyo nitawafundisha mambo mawili ambayo huwa yana challenge kubwa sana katika kazi ya Bwana, ambao pia sisi tunaweza tukajihusisha kama wana youth. Ukubali kabla sija kusomea 2 Corinthians chapter 9, ni kusomea kitabu cha Lamentation. Biblia inasema hivi, Lamentation chapter 3 and verses 27. Kitabu cha Maombolezo sio zile vitabu ambazo mtu huwa anaweza akashagamuka sana kuzisoma, kwa sababu ni maombolezo. Ni maombolezo. Haya ni maombolezo. Hii kitabu kiliandikwa na Jeremiah. Na Jeremiah kuandika hiki kitabu ni kwa sababu katika moyo wake kulikuwa na huzuni. Huzuni ya aina fulani. Na hiyo huzuni akaiweka sasa kwa maandiko, ili tukaweze kuona na tukaweze kupata the feelings ambazo walikuwa nazo wakati yule aliandika kile kitabu. Neno la Bwana linasema, it is good for a man that he bear the yoke in his youth. Mungu akabariki neno lake. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza ambalo nimelipata sana katika katika kazi ya Bwana kutoka wa ujana wangu mpaka sasa hapa Mungu ambao amenifikisha, ni kukosa watu ambao wanaweza kushukua mzigo kutoka uanalika wao mpaka miaka ambao ni ya uzee wao. Watu ambao they cannot take up responsibilities katika nyumba ya Bwana. Unakuta ya kwamba ni watu wachache ambao wanaweza wakashukua responsibility. Ndio hapa inasema ya kwamba, kwa sababu wakati wote tunasikia yoke, tunajua ya kwamba ni responsibilities, ni majukumu. Nasema ya kwamba it is good for a man that he bear the yoke in his youth. And the yoke ambao nitaongea mahali hapa ni juu ya kazi ambayo ni ya Mungu, juu ya maisha yako ambayo ni maisha ya kawaida na maisha yako ya rohoni. Bwana pewe sifa. Kitu cha kwanza ambacho hapa tunapaswa kila mmoja kujua ya kwamba ndani yako, ili Mungu akakupanue, Mungu akakuinue, lazima kuwe na majukumu. Lazima kuwe na jukumu ambalo wewe mwenyewe umelishukua kama wewe mwana youth. Either lile jukumu utaliongoza kuelekea kwa kazi ya Bwana, ama utaielekeza kwa wazazi wako, ama utaielekeza kwako wewe mwenyewe. Na mtu akikosa kubeba majukumu wakati yuko mwanalika, hata akiendelea sana kwa miaka, hataweza kubeba majukumu. Hataweza kushukua mzigo wowote. Hataweza kushukua any yoke. Bwana pewe sifa. Mimi nimelelewa mahali ambapo nilikuta ya kwamba babangu alikuwa na puda moja. Yule puda moja alikuwa anatusaidia sana kubeba mahidi wakati wa harvest. Unakuta ya kwamba amewekwa gunia kadhaa, anazibeba, anapeleka kwa store. Na kuna wakati mmoja ambao niliona ya kwamba akazaa, yule puda akazaa, kawa sasa na mwana puda mwingine mdogo. Na nikaona jinsi ambavyo babangu aliweza kufundisha yule puda mdogo, ama yule mwana punda, akaweza kumfundisha. Huyu mama akiwekewa mzigo, na yeye alikuwa anawekewa kamzigo kadogo. Lakini mwanzo ilikuwa tu punda amebeba, alafu mwana punda pale anafungwa pamoja, wanaenda pamoja. Kisha wakati alipata nguvu, akawa anawekewa mzigo mdogo, anabeba yeye mwenyewe. Hivyo ni kusema ya kwamba ni mazoea amewekwa. And wakati mmoja niliuliza babangu, bona tunabebesha huyu puda mwana puda mdogo? Kavuda kani nilibona tunabebesha mzigo? Akaniambia kwamba kama itakosa kubebeshwa kama mzigo wakati huu, hata wakati itakuwa kubwa, itarusha mateke, haitakubali kubeba. Na hiyo nikaingia ndani yangu, if I want to carry any yoke, if I want to bear any yoke in my life, kama sitajifundisha wakati niko hapa, kama hautajifundisha wakati uko katika hii miaka, hata wakati utakuwa mzee, you will not be able to bear any yoke. Praise the name of the Lord. Kuna miaka itakuja ukiambiwa ya kwamba you are supposed to do this, unasema hapana, hiyo nimeashia watu wengine. Jifundisheni wanalika, jifundisheni wakati kama huu ambao Mungu ametupatia. Na Mungu ametupatia mahali pa kuhudumu, to bear that yoke.
In the book of Matthew chapter 11 from verses 28. Inasema shukueni nila yangu kwa sababu ni laini. Isn't it? Lakini nigetaka ni kuambia kwamba we are not told that it is easy. Tunambiwa ni laini haiwezi kakugwala. But it is a burden. Kuwekwa yoke ni kusema ubebe mzigo. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ati mimi sita kuwa na nini, sita bebeshwa mzigo. Haiwezi kuvunja, lakini ukweli ni ya kwamba it is heavy. Inafanya usikie ya kwamba you have used your energy, your spiritual energy, your physical energy, your mental energy. Umeitumia kubeba that yoke. Praise the name of the Lord. Kubeba ule mzigo. Kwa hivyo jambo moja ambalo nimelikuta na nimeliona katika nyumba ya Bwana ni watu ambao tumeshindwa kupata nafasi ya kuwa, ya kubeba responsibilities katika nyumba ya Bwana. Na mimi ningetaka ni wa encourage wana youth. Wacha nione wana youth wakiparticipate katika mambo mengi ya hii kanisa. Yes. Wacha nione wanalika wakiwa kwa sanctuary keepers. Wacha niwaone wakiosha. Wacha niwaone wana youth wameingia kwa saini najua wanalika wengi ni naonanga kule wengine naona. Lakini ningetaka kuwaona ukibeba mzigo ambao ni wa ziada. Ambao unaweza ukakuja mahali hapa ukasema ya kwamba mimi ninataka kujitoa, nitakuwa ninakuja every Saturday jioni kuangalia vile nyumba ya Mungu imekaa. Kuangalia vile nyumba ya Mungu imekaa. Hivyo ni kusema ya kwamba you have started, you know, taking up responsibility ya nyumba ya Bwana. Na kama Mungu, wacha nikwambie, kwa sababu Mungu jicho lake huwa linatazama. Kama wakati utabeba ule mzigo, ukweli ni ya kwamba miaka yako yote, kama vile Daudi anavyosema, ya kwamba sisi tunazaa matunda wakati tuko vijana, na hata wakati tutazeeka, we still continue bearing fruits. Praise the name of the Lord. Mungu hata kunyima nguvu hata ukiwa mzee ya kubeba any responsibility katika nyumba ya Bwana. Usigojee, mimi ninawasihi, usigojee wakati tu atitakufanyia arusi ndio utaweza kushukua ule mzigo. Hapana. Nilikuwa ninaangalia vile ambavyo mtu kama Samuel, Nabii Samueli alitumika katika nyumba ya Bwana. Biblia ninakumbuka nikiwafundisha jambo kama hilo ya kwamba and Samuel, you know, ministered unto the Lord under Eli, isn't it? Mnakumbuka? Alianza akiwa mdogo sana. Na ile responsibility kubwa alikuwa anapewa ilikuwa ni responsibility ya kufugua nini? Kufugua nyumba ya Mungu, kufugua malango, kisha kuhakisha candles za nyumba ya Bwana. Akiwa mtoto mdogo sana alifundishwa ile. Mimi ningetaka kuwauliza na kuwahimiza sana. Please chukua jukumu aina fulani. Useme ya kwamba mimi nimetosheka na ibada ya wanayuth, nimetosheka kuja na ibada ya wanalika. Hapana. Ningetaka kuwaona wakati tafungua, kuna mafunzo ambao hapa inafundishwa. Ya video production. Wacha nipate watu ambao, it is not your career, it is not your profession, lakini unaigiria kusomea, na wakati moja wacha tukuone. You have volunteered yourself kushukua hii kamera, kuweza kushuti na kufanya mambo kama yale. That is what I mean by taking up responsibility. Ingia mahali pale, jifundishe. Ingiria jambo useme ya kwamba mimi hata mimi ninataka kujifundisha juu ya photography. Kwa hivyo ni kuone wakati mmoja umeitisha nini? Umeitisha camera, still camera. Na umeanza kupiga picha. Hivyo ni kuseme ya kwamba kila gap katika nyumba ya Bwana itakuwa imejazwa. Hiyo ndio ninaongea juu ya kubeba mzigo. Kuna watu wengi katika nyumba ya Bwana. Lakini ningetaka niwaambie watenda kazi ni wachache. Itabidi sasa wewe ukiwa mwanalika kuamuka katika jia yako na kujiweka ule mzigo na kujiuliza ya kwamba nawezaje, ni nini naweza nikafanya kwa hii church? Nini naweza nikafanya kwa hii kanisa? Nini naweza nikafanya kwa hii kazi ya Bwana? Ni nini ya ziada? Si ati umeajiriwa kusema ya kwamba unasema this is my responsibility. Huu ni mzigo wangu. Washa nipata wanalika wakija wanaingia kwa Sunday school kuangalia vile kumetengenezwa. Wacha niwaone wanalika katika, you know, katika kuangalia watoto wetu. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna mzigo. Na hapo ndio mtu huwa anaanza kupata neema. Mimi ningetaka niseme neema ya kuhubiri, katika kuhubiri na katika kuona mambo ambayo yanaleta shida katika nyumba ya Bwana. Yule ambaye aliyenifundisha, alinianzisha na kuwa Asha, niliwapatia ule ushuhuda. Nakuja ninapanga viti, ninapanguza viti, ninahakikisha kwamba mambo yote yako sawa. And we were not many. I think we were three of us.
We were three of us. Na tunaigia mahali pale. Tulienda tukiogezewa, tukawa na ushers kama saba, going to nine. Lakini, pia, wao wale ambao walikuwa so committed, walikuwa like only four. Mimi niliamua niwe mstari wa mbele. Nilijitoa kuwa mstari wa mbele. Kwa sababu nilijua ya kwamba hapa, kuna kitu nitatoka naye hapa. Kuna baraka nitatoka naye hapa. Jisho la Bwana huwa linatazama. Ninaweza kosa kukuona, lakini jisho la Bwana linaona jinsi ambavyo umebeba mzigo. Hiyo ni jambo moja ambalo ningetaka niliweke kwenu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya, usikie ya kwamba if this is where you belong, if this is your place, kuna jukumu lazima utabeba. Kuna kitu lazima utakao kifanya. 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Inasema ya kwamba, lakini inasema neno hili, apandaye haba, atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu, atavuna kwa ukarimu. Mungu abariki neno lake. Wakati Paul alikuandikia kanisa la Wakorintho, katika hili jambo, alikuwa analizingatia zaidi kupitia kujitolea. Kujitolea mambo ambayo inahusiana na pesa. Ningetaka niwaambie kwamba chochote mwanadamu apandacho, kile ndicho atakachovuna. Si vile ambavyo tuko mahali hapa wanalika. Ningetaka niwaambie, chochote utapanda katika miaka hii yako, miaka ambayo haijaenda sana, kuna wakati itafika utaweza kuivuna. Kuna wakati utafika. Majira ya Mungu yanaweza yakawa sio kama majira ya hapa, ya kwamba utavuna mwaka huu, ya kwamba utavuna next month, ya kwamba utavuna next year. Lakini at one point in life, chochote ambacho huwa unakifanya, kwa sababu ni kama unaweka begu chini, lazima utakivuna. Bwana pewe sifa. Diposa nimewafundisha juu ya taking up responsibility, kuweza kubeba ule mzigo. Na begu wakati mwingi huwa inapandwa katika shamba. Saa hii tukiangalia, kuna mahindi, kuna vitu kadhaa katika shamba. Lakini wakati wa upanzi, watu huwa wanaonekana. Kwa sababu hakukuangi na kitu. Watu wanaonekana, unaona huyo ni fulani. Ah, kuna watu wamejaa kwa ile shamba, kuna watu wanajaa kwa ile shamba, kuna watu wamejaa kwa ile shamba. Wakati huo, na ndio wakati watu wengi huwa wanaondokea. Wakati wa upanzi, watu wengi huwa wanaondokea. Bosa hata kuna msemo ambao unasema, mpanzi anaweza akawa mmoja, ama mkulima ni mmoja, lakini walaji ni wengi. Watu wa kukuja kucelebrate ni wengi. Lakini labda yule ambaye aliyefanya hiyo kazi yote ni mkulima mmoja. Na kama kulikuwa na wakulima wawili ama watatu waine ambao walioshikana. Ningetaka niseme jambo lolote unalolifanya kwa wakati huu, the truth is, unaweka begu chini. Kuna wakati ambao utafika wako wa kuvuna. Praise the name of the Lord. Na kwa hii responsibility ningetaka niseme, hata sasa kando na kazi ya Mungu mahali hapa, angalia kile ambacho unaweza ukafanya kwa jirani yako. Kile ambacho ukafanya kwa mwanalika mwenzako. Mimi ningetaka one time uniite katika, nimeona hapa watu wakitengeneza pre-wedding kadhaa hapa. Ningetaka wakati mmoja nikuje, nikute wanalika wamejaa kwa pre-wedding. Nikisema wanalika wasimame, ama pre-wedding iwe, mpaka watu ambao wakutoka kwingine, ambao ni wazazi na nani, tunawaambia hapana, hii pre-wedding ni yetu sisi kama wanalika. Tunaitengeneza sisi wenyewe. Na tunahakikisha ya kwamba we have supported one of us. Iyo diyo ninasema bearing the yoke. Iyo diyo ninasema kile upandacho. Kuna siku itakuja utaivuna. Are you getting what I'm talking about? Praise the name of the Lord. Ya kwamba nikisikia mwanalika hapa ako na jambo ambao linasumbua na ameitana mahali, I will be there. Kwa sababu ninajua ya kwamba mkulima ni mmoja. Ni mmoja tu. Watu wa kukula ndio wengi. Na mimi nitajitwika ule mzigo ya kwamba nikisikia ya kwamba kuna jambo ambalo linafanywa mahali pale. Personally, I have never failed to participate together with my family pale. Every time kuna jambo la wanalika, na hakisha ya kwamba kuna kitu nimeweka mahali pale. Kuna kitu ninaweka mahali pale. I'm just challenging us. Tuanze kubeba mzigo wakati huu. Praise the name of the Lord. Tuanze kubeba mzigo wakati huu. Hallelujah. Jambo la pili ambalo nimesema mwanalika na paswa aingilie, ili maisha yake hata ya miaka ambayo inakuja kasaidike, ni wewe mwenyewe na pesa zako. Jinsi ambavyo unavyohusika na pesa zako katika nyumba ya Bwana.
Hiyo inatupatia jia ya kupokea kitu ambacho tunaita neema. You see pale anasema ya kwamba verses 8 ndio ningetaka nizigatie, lakini tarudi kwa mstari wa 7. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Wakati mwingi nimeangalia kuona ya kwamba ni watu wachache wanalika ambao wanashukua ile neema ambayo Mungu amepatiana katika kanisa. Tuseme katika kanisa, kila kanisa ambayo tunalolienda lina neema tofauti. Ili kanisa liko na neema tofauti. Utakuta ya kwamba wakati mwingi hapa kuna neema ya watu kuinuka kutoka udogo wao kufika mahala pa juu, ya watu kupanuka maisha yao ya kawaida. Za mwana youth ukikosa kutap into that grace, the truth is unaweza ukazeekea katika ile kanisa na ukose neema kabisa. Lakini hiyo neema huwa inapatikana namna gani? Nimewaambia hili ni jambo moja ambalo nimekosa kuliona, na nimeona ya kwamba kabisa hapa kuna gap kubwa. Watu ambao wana tap into the grace. Na tapping into the grace hapa tunaambiwa kwamba ni jinsi ambavyo tunavyojihusisha na pesa zetu katika nyumba ya Bwana. How do you participate katika nyumba ya Bwana? Do we have wana youth ambao huwa hawalipi fungu la 10? Unakuta ya kwamba Mungu amekusaidia kupata 1000. But it is a struggle giving 100 shillings as 10%. Alafu unaaminia maishani mwako kutakuwa na pesa. Kama vile ambavyo nimesema hapa, wacha tu nirudi tena kidogo kwa pre-wedding. Kuna wakati mwanayuthi utahitaji over 100,000. Today you may not need that. You may not even say ati ninaaminia 1000. Kuna wakati ambao mwanayuthi nafika. For example, wakati wa kutengeneza arusi, mtu huwa unakuta ya kwamba umeangukiwa na jambo pa la kuaminia 500,000. Na unaonesha watu ya kwamba budget ni 500,000. Or even 1,000,000. Do you have, umekuwa kijijenga maso, do you have that maso or the grace ya kuaminia 1,000,000? Kwa sababu hawezi ukaamuka siku moja hivi tu. Zeme maana nimeuliza huyu msichana, tunaaminia 300,000. Iyo kuaminia diyo ninaita neema. Umekuwa ukijenga pole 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 pole. Niko na neema sasa ya kuaminia 20,000. Neema ya kuaminia 50,000. 100,000. Hata wakati nitaabiwa niaminie 500,000. Haita nivuja. Haita nirudisha chini. Kwa sababu nimekuwa nikijenga neema. Nimekuwa nikiingiza. Nikiingiza neema slowly by slowly. Slowly by slowly. Sasa niko na maso ya kuaminia hilo jabu kubwa. Iyo diyo nimekosa zaidi katika nyumba ya Bwana. People connecting with the grace through their finances. So ya kwamba wakati wataaminia, watahitajika kuaminia pesa nyingi, hizo pesa hazita wavuja moyo. Hawataonekana kana kwamba hawana nguvu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tulifundishwa na mshungaji wetu mkuu wakati mmoja nilisoma nikiwa mwana youth mahali pale pamoja na mke wangu. Jia ambayo ninawafundisha siku ya leo. Na I decided in my heart, because nilikuwa na challenge ya kulipa fungu la 10, I decided that I will be paying my 10% faithfully. Na nikajikuta ya kwamba with the time, over the years, nimeanza kupanuka. Kwa jia sasa, ninaweza nikaaminia mambo makubwa. Nikakuta neema nimeanza kuigiza slowly by slowly. So it came a time wakati tulitaka kufanya harusi. Na tukasikizana ya kwamba situaminie pesa zote zitakazohitajika bila ya kufanya pre-wedding. Do you think that is easy? It is not easy. It is not. Considering mimi sikuwa mahali, yeye ndiye alikuwa ameajiriwa. So tulifika mahali wakati tuliambia watu wa committee ya kwamba we need this amount. Tukafanya budget. Ikakuja several, hundreds of thousands. Ikakuja pesa nyingi. Tukawaonyesha hivi kwa committee na tukawaambia kwamba tunasikia dani yetu tusifanye pre-wedding. Wote waliondoka kwa committee. Because waliona ya kwamba hapa tutaaibika. But we felt in ourselves we have the grace ya kuaminia ya kwamba Mungu atafungua mlango. Kwa sababu ya nini? Mahitaji yote ambayo yatakayohitajika. So wakati wanasema ya kwamba that God is able to cause all grace abound. Neema ya kila aina ni wakati sisi tumejihusisha na fedha zetu. Slowly by slowly. Na mtu haanzi huko juu, anaanza kwa shilingi 10. Anaanza kwa shilingi 20. Anaanza kwa shilingi 30. Anaanza kwa shilingi 100. Mtu haanzi huko juu, anaanza hapa chini. Praise the name of the Lord.
Hata wanasemanga ya kwamba you cannot start climbing a tree from the top. Sinivyo wanavyosema. Unaanza hapa chini, slowly by slowly. Unakuwa katika neema, unakuwa katika neema ya kuaminia mambo. Praise the name of the Lord. When you kama unahitaji 50,000, please, let me tell you something. Na hii ninaiweka kwenu, na mnikubali niwaombe. Kuna mahali ambao utafika, ukifundishwa hapa tuna mentors wetu, tuna mimi mahali hapa na wengine ambao tutakao leta on board. Tunaenda slowly slowly ya kwamba unahitaji, una wakati unasikia kwamba unahitaji 50,000 and you have the grace ya kuaminia pasipo kuhusisha watu 100. Are you getting what I'm talking about? Bwana pewe sifa. Ya kwamba you have the grace. You have the grace ya kuaminia 100,000 wewe peke yako mwana youth pasipo kuhusisha watu wengine. Yani wakati utahitaji sasa kuhusisha watu wengine ni wakati unasema sasa ninashukuru Mungu ninaaminia 500,000 ninaaminia 1,000,000. Sasa hapo unaanza kusema at least I will pray and get only like 100 people I know I will get 1,000,000. Hiyo ni neema kubwa. Hiyo ni jambo ambao unaisikia ndani yako ya kwamba I am growing in the grace. I am growing in the grace. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kuna vitu ambao tunakuja tu kuaminia lakini sio kwa kustukia. Ukistukia it will never happen. Lazima usikie slowly by slowly you have the muscle. I have the muscle to carry this. I have the muscle kuaminia 10,000. I have the muscle kuaminia 20. I have the muscle kuaminia 50. I have the muscle ya neema kuaminia 100,000. I have the muscle kuaminia 200,000 nikiwa peke yangu. Yani hivyo ndani yako unasikia kwamba umebeba hiyo neema. Lakini hauwezi ukaamka mara moja useme ninaamini ya kwamba nitapata hiyo 100,000. You have no muscle. Hauna hiyo neema. Itafanya uwe disappointed in life. Hii nimewafundisha kwa sababu nimekosa watu wengi wa kuingia katika hilo jambo. Na ndipo hapa tunaanzia mstari wa 7. Niwarudishe mstari wa 7. Na nasema lakini kila mtu na atende kama alivyokusudia moyo wake verse 6 inasema lakini nasema hivi apandaye haba atavuna haba. Ndio tunaanziwa kwa uhaba, hatuanziwi kwa wingi, tunaanziwa kwa kile ambacho una uwezo wake. So part A ya hapa it is not ile ambayo huwa tunasema ya kwamba negative ya kuleta watu chini. Ya kwamba wewe ukipata shilingi moja shauri yako. Tunaanzia hapo. That is where we start. That is where we begin. Hallelujah. Tunaanza hapo. Alafu sasa tunaletwa part B yake. Tunaambiwa ya kwamba apandae kwa wingi. Kwa hivyo kuna wakati wa kupanda kwa wingi. Na kuna wakati wa kupanda kwa uhaba. Lakini shida iko mahali hapa. Watu wanajidharau katika ule uhaba. That is why neno la Bwana inasema ya kwamba do not do what? Despise the days of your small beginnings. Work on those days. Hallelujah. Believe in yourself in those days of humble beginning. Ujiamini. Saa hii niko hapa. Na hiyo ndio neema niko nayo. Ya hapa chini. Lakini ninaenda mahala pa juu. Praise the name of the Lord. Come on brethren, I want to see our youth growing in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Growing in the grace of God. Nataka kuwaona mkianza kuaminia mambo ya wengine, hata watu wanaangalia hivi wanasema ya kwamba huyo anajua kile anavyosema. Mimi niliwaambia one time. Nilikuwa chini lakini nikasikia niko na maso ya kuaminia 100,000. Lieda mkutano wa mhubiri wa kutoka nje kaulizwa watu wangapi kule KICC Prinali Hall, watu wangapi ambao watasaidia huo mkutano wanataka kuaminia Mungu awapatie na niletee hapa kwa madhabahu 100,000. Mimi nilitokea. Nilisikia I have the muscle. Lakini wakati nilitokea wengine waliniangalia wakaona ya kwamba hajasikia vizuri, kijana amesikia vizuri vile kumeelezwa. Ni ayinyitawe gore ya kweru. Na kwa hivyo, mmoja ashasa alikuja akaniambia kwamba, are you okay? Hii ni maana wanaona ya kwamba, as if I'm not fine, I'm not okay. Niona ya kwamba, huyu mtu ni kama confusion, ameshanganyikiwa kidogo. Lakini sikuwa nimeshanganyikiwa. Nilijua kile nachokifanya. Lazima ifike kiwango kile, brethren, lazima tufike kile kiwango. Hallelujah. Damu hoe na vini wale tu wale ya Yesu Kristo. Maana hapa kuna watu mtaanza kuaminia mambo makubwa.
Na watu wengi ambao unaona every time unapingwa katika mambo tofauti wa tofauti ambao inahusiana na pesa. Ni kukujenga inakujenga maso. Hallelujah. Let me tell you something. Brethren, building your muscle, building your physical muscle, lazima kuwe na nini? Lazima kuwe kuna kitu unainua. Iko na weight. Iko na weight. Let me tell you something. Kukula tu peke yake haiwezi kujenga maso yako. Inajenga nyama imeregea. Iyo inajengangwa na kukula peke yake. Lakini if you want to kuwa na maso na kusikia kwamba uko na nguvu, lazima kuwe kuna kitu iko na weight unashukua. Kama ungetaka kujijenga wewe mwenyewe, lazima kuwe kuna ka weight unabeba. Kwa hivyo wale ambao mnapata kupingwa, unakuta kwamba hapa kuna stumbling block. Iyo stumbling block, it is not there to finish you as a youth. No, it is there so that you can build your grace, muscle, in Jesus' name. Hallelujah. Ukikuta ya kwamba hapa ni kama ninainukiwa kidogo, hapa ni kama ninapingwa, hapa ni kama ninashekerewa. It is not there to finish you. Tusichukue mambo ati so negative. Eh, mimi nimeshekerewa hapo, hakuna wana youth. Nilienda tu kusema sijui nini, kaona watatu wamecheka. Huyo tu ni shetani, mimi nimeenda. Usiende mahali ni grace ya kujenga muscles yako. Dio hiyo in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hiyo diyo itafanya uaminie na ustahimili. Unaona wakati wewe umezidiwa na mambo, hapo diyo wakati unajenga neema yako. Mimi ni mshungaji wenu, hata mimi huwa nasikia nimezidiwa. Nasikia ya kwamba ile responsibility nimeibeba ni kubwa sana, ni mzigo mkubwa sana. Nasikia kabisa ni kama ninafika mwisho. Lakini nikienda kufika hapo, ninajua ya kwamba Mungu anajenga neema ya mimi kuendelea mbele na kubeba mzigo zaidi ya vile ambavyo ninaweza kwa wakati huu. Kwa hivyo mimi ninawaombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba chochote ambacho unakifanya kwa udogo huu na unaona kuna opposition, ninasema ni maso unatengeneza. Praise the name of the Lord. Ni maso unatengeneza. Kuna wakati utaaminia na kufanya mambo makubwa. That is in the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Verse 6 part ya A inasema kwa uhaba wale wanapanda kwa uhamba, wapadao kwa uhamba, kwa uchache watavuna kwa uchache. Lakini kuna hiyo sehemu B yake inasema wale wapandao kwa wingi watavuna kwa wingi. Kwa hivyo kuna nafasi na wakati wa kuvuna kwa wingi. Kuna wakati huo Mungu ametrialishia. Amen. Praise the name of the Lord. I say again, I want to see wana youth growing in the grace. Nataka kuona wanalika wakikua katika neema. Amen. Katika neema ya kufanya kazi ya Bwana. Katika neema ya kujitunza wao wenyewe. Katika neema ya kufurahia wao wenyewe na kufurahia wale ambao wanaendelea katika maisha. For example, kama mwanayudha ameshindwa kulipa nyumba, hiyo sio mwisho wa mambo. Tuangaliane. Mimi nikiwa mwanayudha nilishindwa na nikashindwa tu. Kabisa kuwa ninalipa nyumba. Lakini hiyo haikuzuia. Ni maso ilikuwa inawekwa ndani yangu. Ni nguvu nilikuwa ninapata. Ninarudia tena. Ni nguvu nilikuwa ninapata. Kwa hivyo usione every challenge that comes your way imekuja kukumaliza. Na ati imekuja kuleta aibu. Ati unaona ya kwamba mimi hiyo church sitaenda. Mimi sitaenda hapo tena. Mimi ninaona ni kama sifai. Hata mimi nimeona nikienda hata kujitolea hiyo shilingi 50 ni kama sifai, ama hiyo shilingi 100 ni kama sifai. Kuna wakati wa uhaba. Maso itakuja. Kuna wakati wewe tu unatoa shilingi 50, utakuwa unatoa 50,000. Kwa sababu kuna nafasi hiyo Mungu ameiweka. Kuna mtu ninasaidia siku ya leo, asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. Yeah, tusijione ya kwamba sisi ni duni. Na usikubali kudunishwa na kitu chochote. Every situation that comes your way, it is there to build your muscle. Ili ukaweze kuinuka. Spiritual muscle. The grace. Ili wewe mwenyewe ukaweze kuinuka. It is not there to finish you. Hallelujah. Wacha nisome hii inasema nini. Inasema ya kwamba kila mtu atendaye kwa, verses 8. And God is able to make all grace abound. Now, who is able to make all grace abound? It is God. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kila neema ni kusema ya kwamba, wakati mwingi tunajua tu neema moja. Tunajua neema ya salvation.
ambayo huwa tunasema ya kwamba the grace unto salvation. That is the unmerited favor. Ili ambao sisi hatukuwa tuipoke, lakini Mungu akafanya tuipoke. Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba neema kwa wingi, wacha nisome tena, na Mungu aweza kuwajaza kila neema. Sema nyuma yangu, kila neema. Hivyo ni kusema kuna neema za aina nyingi sana. Kila neema, kuna neema za aina nyingi. Kuna neema that one, the unmerited favor and to salvation, ambayo Mungu ameifanya sisi tukaokoke, sio kwa sababu ya matendo. Lakini kuna ambayo huwa tunasema neema, God's enabling power, ya kutenda mambo. Nguvu ambazo zimewekwa ndani yetu na Mungu za kuweza kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hivyo hapa ningesema ya kwamba kuna neema. Mnaona vile ambavyo Mungu ametusaidia. Tuko hapa. Kila mtu ako na neema aina fulani. Kuna watu hapa mko na neema ya biashara. Wengine hapa mko na neema ya uibaji. Wengine hapa mko na neema ya njia tofauti za kupata pesa, ya ubunifu wa mambo. Praise the name of the Lord. Kuna watu hapa mko na neema ya ideas. Na hiyo huwa ninaombea watu sana, kwa sababu kuna watu ambao wanakuaga na neema ya ideas. Wako na ideas zinasaidia watu wengine, lakini wao wenyewe haiwasaidi. Pamoja na Mungu kupatia neema ya new ideas, ninaomba zikakusaidie hata wewe. Praise the name of the Lord. Ati wewe ugeketi chini tu na mtu hivi, umwambie wewe, unasema ati unataka nini, Mungu akufungulie milango. Eda ufanye 1, 2, 3, anakupatia idea, milango yako inafuguka yote. Lakini yeye anabaki vile alivyo tu. Hasaidiki na hiyo. Anajua tu kusaidia watu wengi. Lakini hiyo huwa tunaombea sasa ya kwamba hicho Mungu ameweka ndani yako kikusaidie. Naambiwa ya kwamba na Mungu ana uwezo wa kutujaza kila neema. Kila neema. Hapa kuna watu. Hata wengine hapa muko na neema ina tatu tatu. Wengine they are professionals, lakini upande mwingine bado muko na neema ya nini? Ya biashara. Wengine they are career people, wanafanya kazi maofisini, lakini wako na neema ya biashara. Wengine wako na neema ya huduma, lakini wao they are career people. Hii neema yote ambayo Mungu anaongea juu yake mahali hapa, ni sisi tunapaswa tuwe nayo. Na kwa nini tunapaswa kuwe nayo? Anatuambia itatusaidia namna gani? Kila neema, Biblia inasema verses 8, kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Riziki ni nini? Riziki ni nini? Ni kupata nini? Ni provision. It is sufficiency. Ni kupata vile ambavyo huwa tunaomba. Tupatie riziki, ni mkate wa kila siku. Ni mambo ambayo yanahusiana nasi kwa kila siku. Watu wa Mungu, kama tutasaidika, ni kutabua kuna neema ya kusaidia kuwa na riziki ya kila siku. Day in day out. Tunakuta kuna neema Mungu ameweka mahali pale. Kama leo kuna neema iko mahali hapa. Na sio ya siku ya kesho. Gaida koragwe ya ageti ya mudhenya waru ushu. Anasema hivi, neema ya leo na ya kesho itakuwa mpya. Lamentation inasema ya kwamba the mercies of the Lord are new every morning. Hivyo ni kusema mambo ya Mungu yako mapya kila siku. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa unahitaji neema, please shukua ile utaweza siku ya leo. But even tomorrow kutakuwa na ya kutosha. Praise the name of the Lord. Ninasema hivi kwa sababu wana wa Israeli waliambiwa kwamba edeni muokote mana. Mana imeanguka kutoka binguni. Alafu wakaambiwa ya kwamba do not store. Usiweke yoyote. Kwa sababu kesho mkiamuka itakuwa bado. Lakini wengi hawakusikia. Walienda wakashukua, alafu wakaweka mpaka ya kesho yake. Asubuhi walikuta imejaa magunyo. Wakaambiwa it is because hamukusikia. Wakati walipoenda nje wakaambiwa edeni mkachukue fresh. Bwana pewe sifa. So I believe there are people that are here ambao unahitaji fresh grace in Jesus name. Yes, ya kutupatia riziki ya kila siku. Amen. Every morning, even before you take that glass of water, even before you take that tea, your breakfast, unamwambia Mungu, nahitaji neema mpya. Mimi ninahisi hapa tuna watu ambao tunahitaji neema mpya. Neema ya kufanya tuinuke katika maisha. Bwana pewe sifa. More especially kama uko mahali hapa. And at times, challenge yako ile kubwa ni kuwa unasikia you are tired. You are tired of, you know, spiritual things. You are tired of things that concerns God. You are tired of things kama zile nimeongea hapa, taking responsibility. Kuwa unakuja kuangalia kanisa ya Mungu inakaa namna gani katika uanarika wako. Kuwa unafikiria kwamba nitaigiria uibaji. Unasikia ya kwamba you are tired. You hauna nguvu. You need fresh grace. In Jesus name. Bwana pewe sifa.
Yeah, you need fresh grace. So that uanze kuwa mtenda kazi katika nyumba ya Bwana. Na nimewaambia mimi kukupatia neema every time nikiombea watu every time nikiwahubiria. Hiyo ni shakura huwa ninawapatia. If you don't do exercise, kama hautaifanyisha, sasa kuifanya kuwa practical, mutakuwa na nyama tu ambao hamuna maso. Maso ni wakati kile nimekufundisha unaenda kuifanyisha kazi. Unaweza ukaamua kuingia katika department moja. Unaweza kuamua kuingia katika unit moja. So that you can exercise your muscle. So that you can continue to receive fresh grace. Biblia inasema hivi verse 8 as I finish. Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi. Ili ninyi mukiwa na riziki ya kila namna siku zote. Riziki ya kila namna. Na mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Hivyo kuna wakati Mungu anaweza akafanya mapato yako ya upper earthly blessings. Na hiyo ndio huwa nasema watu wengi ni kama hawaifunguki jicho yao kuona. Ni neema huwa inatufanya hivyo. Ati wewe uko na nguvu in every circumstance that comes your way. Wewe uko na uwezo in every circumstance. Katika jambo lolote linakukuta kwa hali yoyote ile. Jambo limekukuta kwa hali yoyote ile, una uwezo wa kujiweza. No hote kuishoka nililia. Praise the name of the Lord. Bwana pewe sifa. Kuna watu ambao tukitembelewa hatujui tutafanya namna gani. There is this time my mom was a time teaching us. Alikuwa na wakati mwingine anatuita. Anatuambia akitununulia nguo pamoja na baba mzazi, lakini mamu alikuwa anatufundisha. Mkinunuliwa umepata nguo mpya, mmenunuliwa nguo. Eh, but you see kule kwetu ukipata kama okay vile tulilewa ungepata nguo mpya, mtu alikuwa anaona hii uwe nayo every day. Hii kitu ni ya kuvaa every day. Lakini kuna kitu mamu mzazi alikuwa anatuambia. Alikuwa anatuambia kwamba ili sisi tusiaibike hapa, hizi mavazi mumenunuliwa. Wakati maybe mumesikia kuna wageni wamekuja kutembelea kutoka Nyeri, because I hear they migrated from Nyeri to our place there Nyahudu. Kutoka Nyeri na kutoka mahala kwengine. Ni kitu ambao unaweza ukaa unaiweka hapo, na maana mumetembelewa kwa ghafla. You see, in every circumstance, mumetembelewa kwa ghafla, munaweza mukaigia mahali pa kuoga, rumu ya kuogea. Sisi hatukuwa na bathroom. Unyei mulikuwa na bathroom kwenu? Sisi hatukuwa na bathroom. Ah, ni room moja tu. Inatengwa hapo, room moja inatengwa. Na hiyo room haijawekwa nini? Sakafu, ni matope tu, unakanyanga kwa mawe biri. Unakanyanga hapo kwa mawe biri. Mahiga meri makaigwa uru. Uweza baga uru ugame ito yoguo. Na karaika hivi, you can imagine, duwa kinye doro. So, mambo ya slippers, wangapi mimi nimeona slippers juzi. Hata nikuwa nauliza inavaliwa aje. Kaonyeshwa ni unaweka hivi dole biri kubwa hapo kwa inashika hiyo kakitu. Sasa, sikia hii, bwana pe sifa. Sasa, tulikuwa tunambiwa, mkinunuliwa hii, ni wakati tunetebelewa na wageni hapa. Ili tusiaibike, unaweza ukakibia dani, ukapiga maji mara moja, na hata kama hauna viatu unatoka ukiwa na nini? Unatoka ukiwa presentable ukikuja kusalimia wageni. Ndio hapa tunaambiwa sufficiency in all under every circumstance. Wewe hawezi ukaibika. Ni mwe tu korago to bitu oniga iwe dogishonoka in every circumstance, in every area of your life. Praise the name of the Lord. Mungu ametuweka hautapatwa na aibu. Na kama ulikuwa umekuja hapa ukifikiria utapatwa na aibu, nimeikanso in Jesus name. Hakuna aibu. Hakuna aibu ambayo inaweza ikapata maisha yako. Tunaambiwa hapa under all circumstances. Under all circumstances. Hata mahali ambayo unaona kabisa hapa ndaibisha. Hakuna aibu. Kwa hivyo kuna kitu ambao Mungu anatupatia kinaitwa neema, ambayo ina uwezo wa sisi kujisimamia under all circumstances. Lakini hiyo neema ndio hii tulisema. Tunaanza na nini? Tunaanza na mambo ambayo ni madogo. Na nikawaambia ya kwanza as I finish, just a recap. Kwanza tulisema namna gani jua kubeba mzigo wa nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord. Number two, pesa yako na nyumba ya Mungu. Lipa fungu la kumi. Lipa fungu la kumi. Niliuliza wakati mmoja nilifanya mkutano wa kuombea wagonjwa hapa tukiwa na Apostle Mamboya. I remember it was on a Monday morning.
Kauliza watu wote mmekuja mkiwa magonjwa eh. Wangapi mmekuja na Thanksgiving offering? Nikakuta ya kwamba hakuna hata mmoja. Nikwambia ya kwamba let me teach you something. Na nikwambia msijitolee leo, lakini hii ninawafundisha miaka yenu yote iwasaidie. Every time you go before the Lord with a need, every time you go before the Almighty God with a need, kitu ile inapaswa kutangulia ni nini? It is Thanksgiving offering. Nimekuja Mungu aniponye. Lakini kwa sababu ninajua nitaondoka bila magonjwa, nina sadaka ya shukrani. Nina sadaka ya kumwambia Bwana ni asante. That should come first. So ninawafundisha, unapata neema baada ya kujihusisha na vitu zako physical kwa madhabahu, kwa nyumba ya Mungu. Pesa yako unahusisha kwa nyumba ya Mungu. Hallelujah. Shiriki yako moja. Na wewe usiangalie kile ambao mwenzako anasupport na kwa sababu you are not in the same level. Kwa nini najaribu kuweka hii ndani yenu? Najaribu kuweka hii ndani yenu so that kila mmoja ambao unaonitazama, wewe ambao unaonisikiza, ujue ya kwamba kuna neema Mungu amekupatia. And do not withhold kile Mungu amekupatia so that na yeye Mungu hata withhold neema juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana pewe sifa. Mimi ninashangaa siku hizi watu wanaamini sana lazima ukuje na pesa katika nyumba ya Bwana. Lakini kuna vitu zingine ambao labda ni za dhamana katika nyumba yako. Unaweza ukasichukua useme ya kwamba from this day I want to operate na neema ya juu. I want to give this. I saw somebody ambaye aliyekuja mahali hapa na familia yake. Niambia tunataka utuombee. Niambia mnataka niombee nini? Tunataka upya wa maisha. Nauliza nini ambao mmejitolea? Anasema tumejitolea gas cooker ile ya 4 burners eh? Wakaileta wakaisimamisha kwa madhabahu. Na nikamwambia kwamba kama ni hiyo mlikuwa ndani yenu mnataka Mungu awapatie. Already Mungu amewapatia. Kwa sababu hamujekuja mikono mitupu. Niwaambia this is gap nimeiona. Hizi ni gap bili hivi nimeiona. Wira wagai woya gotari wira wa muingi na wira wa muingi gege kuyo uraga akalimo. Kwa hivyo wanashukua ya kwamba mimi amnota kafuru. Kushida nikizumbuka na kazi ya Bwana. So we will not take any responsibility. Number 2, wengi wanashukua ya kwamba kazi ya Mungu si lazima nijitolee vitu zangu. Mimi huwa ninauliza ya kwamba tuko katika maeneo ya watu ambao huwa wanafuga. Kama mtu hawezi akapata shilingi moja, anaweza akapata mayai 3. Akuje naye waweke hapo tu kwa madhabahu aseme Mungu, mayai haya sina pesa, mayai haya yanisimamie katika maisha yangu. Wengine anaweza akapata kuku. Wengine anaweza akapata nini mahidi. Anaweza akasema ya kwamba hii debe moja ya maharagwe ama mahidi ninataka inisimamie mbele za Bwana. Kwa sababu kuna neema ambayo unayoitaka. Kuna neema unayoihitaji in your life. Wengine labda hawatapata hivyo lakini wanaweza wakapata dizi. Muke oke na irigu, uge mwadhani daruta irigu liri. Nimeiweka mahali hapa ili ndani yangu kuzaliwe neema mpya and fresh grace. Hallelujah. Hiyo ni kusema ya kwamba wewe sasa umeenda kiwango kingine. Sema nyuma yangu, Lord help me to grow in the grace in Jesus name. Hallelujah. Wacha nikwambie kama ulipi fungu la 10, the truth is kuaminia 500,000 itafanya ulale ukiwa hauna usingizi. Unaamka unasubuka usiku. Unasubuka, unasikia hauna usingizi, unaamka inakusubua, unalala tena, unajiuliza nitatoa wapi hizo pesa. Unasubuka. Kwa sababu hauna neema ya kuaminia hizo pesa. Wewe ukitaka kuanza kuaminia shilingi 1,100, lipa fungu la 10. Kama Mungu amekupatia 1,000, toa shilingi 100 weka kwa madhabahu. Hiyo ni fungu la 10. Hiyo kitu ambacho unataka kuaminia. Unataka kuaminia shilingi 50,000? Basi Mungu akikupatia 500 shillings, niweke kwa bahasha shilingi 50 peke yake na usiaibike, niweke hiyo 50. Kuna mtu anilimuuliza, wewe unataka kwenda America eh? Uko na nini? Akaniambia nilijitolea seed ya kufunguliwa mlango kwenda America. Igawa sina kitu chochote. Nikamwambia ni sawa, nitaona bahasha yako. Wacha nikwambie, bahasha niliona wakati already alikuwa America. Mimi nilienda kwa vitu zangu. Kube hiyo bahasha alijitolea tukiwa pale kahawa. Mimi na mimi bahasha nimeiweka wapi? Nimeiweka ndani ya kitabu nilikuwa ninasoma. Kitabu ya foundations nimeweka hapo. Nimeweka bahasha hapo. Wakati already ameenda America amekaa, ndio sasa nilienda hapo. Ai nikaona
Haya, hii ni ile sidi niliambiwa amejitolea ili Mungu amfungulie mlango kwenda Amerika. Na alikuwa maisha ya chini sana hapa. Nikashukua bahasha nikaifungua. Ilikuwa na shilingi 100. Shilingi 100 ndio ilimfungulia milango ya kupata green card. Maana ni green card alipata. Shilingi 100. Msicheze na mambo ambayo unawaambia ya pesa. Don't joke around. Hakuwa na kitu. Kwa hivyo unaweza ukafikiria green card ili upate. Ati ni kwanza ulipe upatie Mungu 50,000. No, ni kile Mungu ameweka ndani yako. Ni kile amekupatia. Just be faithful. Be faithful na kile Mungu amekupatia. Simple as that. Niliangalia bahasha hivi. Mimi nilimgojea mke wangu atoke kazini. Nikamwambia come. Ona ile ona kile yule fulani alijitolea. Na akafunguliwa mlango wa kwenda America. Akakula green card. Alijitolea 100. 100 shillings. Wana pewe sifa. Wakati alienda huko, kitu cha kwanza mshahara wake wa kwanza aliutuma pande hii. Na wewe nikaona nilifurahia sana. Because that is great. Kuona mtu mshahara wa kwanza ametuma pande hii. Unafikiria ni watu wangapi? Sasa mimi niwaulize, mnataka neema? Mnahitaji neema in life? Hiyo neema inapatikana na nini? Your faithfulness kuhusu mambo ya pesa. Wanapewe sifa. Alafu naaminie, mkitaka kujua mtu atakuwa muaminifu na awe mkubwa sana. Ni kama pia unakuaga na nini ya, na pesa ya watu wengine. We unakuaga muaminifu na pesa ya watu wengine. Hallelujah. Nikikupatia pesa, nikuambia nipeleke pale, utafikisha. Sasa hiyo ndio muaminifu ambao Mungu huwa anatazama. Maana kama nikikupatia pesa upelekee Sister Ann pale, haitafika. Unafikiria Mungu ya Mungu ndio utafikisha kwa madhabahu? Akikupalizia ukiwa Nairobi, hautafikisha. Utaikulia bypass. Hautafikisha, wacha tuongee ukweli. Na kwa hivyo hiyo kitu alitaka upate kwa madhabahu, hautaipata. Sema nyuma yangu, lazima niwe muaminifu. Yes, God is looking for that. Hallelujah. Unaona wengine ambao tunahitaji Mungu atuponye? God is looking for your faithfulness. Mwambia Bwana, mimi ukiniponya, mimi uaminifu wangu, pesa zangu ambao nimekuwa nikielekeza hospitali, tazitoa kwa madhabahu, alafu sitakosa kwa ibada. Kwa kanisa nitakuwa ninaingia faithfully. Lakini kama mtu akiwa ako na afya, hivi ako na afya, anakula ugali paketi mzima, anaweza akamiss kwa ibada na akiponywa na akigojeka aponywe. You see, God is looking for your faithfulness. Are you getting what I'm talking about? God is looking for your faithfulness. Kama niko na afya na siigi nyumba ya Mungu, unataka uniambie nikigojeka Mungu aniponye ndio sasa nitaanza kuingia kwa nyumba yake? God is looking for your faithfulness. Use what you have. Kuna watu ambao hata wakigojeka namna gani utawakuta katika nyumba ya Bwana. Anakohoa lakini yako kwa nyumba ya Bwana. Anasubuka lakini yako kwa nyumba ya Bwana. In short, anaambia Mungu, hata ukiniponya mimi siwezi nikatoka, hata nisipopona siwezi nikatoka kwa nyumba yako, nitaishi na nitadumu kwa madhabahu. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na neema ya Bwana ikawe juu yenu. I hope leo kuna kitu ambacho umepata. Praise the name of the Lord. Be faithful kwa kazi ya Bwana. Be faithful kwa mzigo ambao Mungu amekupatia. Be faithful kwa zile pesa Mungu amekupatia. Unaweza tu kalipa fungu la 10. Na Mungu awabariki. Sasa nataka niwaombe na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Tusimame mbele za Bwana. Bwana umeinuliwa. Kiti chako cha enzi Bwana, nuliwa. Inua mkono wako moja mbele za Bwana. Tumwambie Bwana ameinuliwa. Bwana umei Bwana, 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 umeinuliwa.
chako. Tuinue mikono tukisema, Jehova, ribaraba shanda, ribaraba raba, leketa bazina, robino sala. Tuseme tena. Chako tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana umeinuliwa. Mambo tumeyasikia siku hii ya leo Bwana, hatutayasahau. Lama laba raba shanda, riba raba raba gande, rida babuli ya na mazaya rada, koliba shene bena mazina riba ganda, makataya zelena mayanda la babuli la zaya. Watu hawa wote Bwana wamekusanyika katika ibada hii, madhabahu haya tumetayarisha kwa ajili yako. Rabino salariri ya maze kariba, kurama shela baganda, lama zeketa baganda, banama zekiri ya basula bikata ya zekata, rimae ziriri ya masata bahando, kurababuli lozina baganda. Mwaga moyo wako kwa Bwana, mwaga moyo wako kwa Bwana, mwaga moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, riba raba raba shanda, riba ganda rada babuli lozina. Mwambie Bwana, ninataka nibebe mzigo wa nyumba yako. Ninataka Mungu wa Israeli Bwana, kujitwika mzigo ili nipokee neema, nipokee kibali Bwana, ili nipone, maisha yangu yakapone. E baba baba buzaya, E my Father and my God, Uribo raba raba zaya, ribaganda raba buri lozina. Everybody pray. Wakati umefika tutafute uso wa Bwana, wakati umefika wakumwaga mioyo yetu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, bazaraba raba ganda, bazarada baganda rada baburi lozina, banazaraba ganda raba buri labina baganda. Kaonekane katika udhaifu wangu, kaonekane katika vita, kaonekane Bwana katika utenda kazi, ukaonekane Bwana, kanijazie neema, kanijazie kibali Bwana. Basalaba handa radaba raba raba ikaba na mazia raba urima na mazekereri ya bazaya ria shaka rana maganda baganda Rida mazela baganda rababulia, ria zina mayanda rababuli loza, ria sekataya baganda barama zina, rama raba shanda raba, lama shaka rada babuli lozia raba, ria zia rada bako sereri ya banda mazika bahanda, riba raba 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 zina, lika baraba raba ganda, rida baraba raba raba zina. Libara bara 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 zereri ya mazaya ria mashekereri ya bakaraba lina mazila bayanda. For with God all things are possible. Likabara mazina rabayanda raba likabara bara bukuzi likabara bara buria rimazai rianda limara baganda raba likabara baburi lazina. He maketh ways where there seems to be no way. He is our God who refreshes our souls and our minds. He is our God who takes us to new levels and new standards. He is our God at Abahandu. He is our God who is able to do all things, who is able to clothe us with his strength, who is able to endure us with his power. Rekarada baburi lazia rena magande reburi anamaz. Anafanya watu wafaulu mahali wengine wamekosa kufaulu. Anafanya watu wainuke mahali wengine wameshindwa kuinuka. Rekezeri ya balaba baburi lazima ni Mungu wafanye biashara. Huyu ni gai walu di biashara. Huyu ni Mungu wa career people, ni Mungu wa professionals, ni Mungu wa watu ambao wamejawa na vipawa. Eka mazina ribaganda ekatayaza labakata ekatazika ribazia ekamazika ribayanda rimazea ribayanda rimazekereri ya baganda. Everybody, kila mtu azame, zama katika neema, zama katika kibali, zama katika maombi. Kura masheka baganda, kura
Kura masheka rabaganda, kura masheka rabazina, lekete baboni mazika, liasota bikota binazikaria, kulina mazia riasika, liketelia basoli bakata, likia katoza keta. Kila mtu inuka kwa neema, inuka kwa neema ya maombi, inuka kwa neema ya maombi. Baroba zina ba, baroba zina ba, baroba zina ba, baroba zikataya, baroba kataya, zeke bakataya, rema zera bahanda, rema zeka baganda, rekataya zola, kuri mazika, kuri mayanda tayaraba, bakata yaraba, bakata yaraba, bakata yaraba, chandiribupa. Pray now for yourself. Mwambie Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa mfalme, niko hapa mfalme, niko hapa Bwana. Kataba yanda raba, oh ikai, gai wa Israeli, wawo iguwa nagirada, likazola bagando. Everybody pray, time is come. In Jesus' name, Zekaraba Bashala, Rekatabazina, Ramashaka Raba, Rikatayazina, Rekabaganda Raba, Zekabaganda, Ondoka na upya wa maisha, wengine wanaondoka wakiwa wamepona, wengine wanaondoka wakiwa wameinuliwa, wanaondoka kwa ujasiri mkubwa. Omba mpaka uguze, guza katika jina la Yesu, guza katika jina la Yesu, mpaka upokee hiyo neema. Time to pray. Time to seek the face of the Lord. Zererebusha, rererebuzina, rererebuzaya, rererebukuzina, reketerianda, banuzaraba, banamayanda, rakabazina, rakatayanda, bakatayanda, zekabariba, shandaba, ekaba, bababusha, eka, imazina maraba, imaraba. Oh, King of Glory God, Holy One of Israel. Labarabo shanda baganda, riba shanda baramaza. You are worthy to be praised, worthy to be exalted. Thou art a mighty God. Thank you, Lord. Tuinue tu mikono yetu mbele za Bwana. Oh God, tumeomba, tumesikia neno, Mungu akatutende. And I say again, Mungu akatende kuligana na tamanio la moyo wako. Wale umekuja mahali hapa, labda wewe ni mgonjwa, Mungu akakuponye. Umekuja mahali hapa, unasubuka kwa maisha, masumbufu iondoke, kwa sababu yeye anatenda kuligana na tamanio la mioyo yetu. The Lord will give us the desires of our hearts. Lord, we worship your name. We bless your name. Oh God, riba baba bozina, koriba shalaba handa, koriba shaka rababuli doza. Kuna neema jameni, kuna neema Mungu ametupatia kwa ibada ya siku ya leo. Inua tu mikono yako, tunainua sauti yetu kupokea kutoka kwake. Yeye ni Mungu, yeye ni muweza. Yeye ni Jehova, hakuna aliye kama wewe. Jehova, tunakuinua, tunakuheshimu kwa ibada hii. Hii ni siku yako Bwana. Tenda nasi kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Sisi Bwana ni kazi ya mikono yako, ni kondoo wa zizi lako. Bwana utukuzwe milele. Asanti kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye ataondoka hapa akiwa ameshindwa. Zote tunaondoka tukiwa juu ya washindi. Zote tunaondoka tukiwa juu ya washindi. Utukuzwe Bwana. Thank you, Lord Almighty God. We bless your name. We honor you, Lord. Thank you, Lord.
tutamwona Mwokozi Yesu.